nakubali nikiwa hii kwa sababu niko na homa ili niache ikiwa safe. Bwana Yesu asifiwe sana. I am very grateful this morning kukuja katika madhabahu ya watumishi wa Mungu ambao tumetembea na wao kwa safari na si kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukitafuta tu mwelekeo wa Mungu, tukitafuta tu ni nini hiyo iko katika moyo wa Mungu. Na ninashukuru Bwana kwa sababu watu hawatafutangi milele. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anatupenda. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wake. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya mama yetu ambaye ninampenda sana. Nasikia kama ni mtoto wangu kila wakati ninapomuona, na ninajua tunaenda bali kwa utukufu wa Yesu. Nataka kusema hivi kabla hatukae chini. Nataka kusema ya kwamba naitwa Pst Ann Ambassa. Tuko na kanisa Kiserian. Na haikuwa rahisi kuja huku kwenu. My daughter alikuwa ananiuliza, mami, kukukorua kuhua nati yotari kuo. Nami nikamwambia sasa mujitahidi, mukue, na kwa sababu ninasikia kama ninatoka toka. Praise the name of the Lord. Huduma hitu yetu inaitwa Deborah Generation Ministries. Na Deborah hakuwa wakukaa kwa four corners. Alikuwa apiganie wana wa Israeli ili wakaweze kunyakua urithi wao. Alikuwa anyaganyana wana wa Mungu katika mikono ya Sisera. Kwa hivyo kile tuko nacho pale Kiserian, na Mungu ametuneemesha, hatuko pia wengi, we are not that many, but we are a great army of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are a great army, and I have come here because you have to become a great army here. Maana Mungu hawezi watuma hapa na mukakosa kufanyika kile Mungu alitaka mfanyike. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu aliponituma pale Kiserian, huduma yangu nilikuwa nimeanza na maombi, na nikaongoza mikutano ya maombi yenye watu walikuwa nakuja sana. Na wakati Mungu alipoongea kuhusu kufungua kanisa, nikamuuliza Agai, na hii makanisa yote Bwana, mimi sasa nafungua ingine ya nini? Tunaweza keti kwa viketi zetu. Bwana wabariki. Nafungua ingine kwa nini? Akaniambia ya kwamba wewe sija kuita ili uhesabiwe pamoja na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na dina kuiga kanitha uyu nigetha utaranelio na makanitha maria mangi. But I have kept you here that you may bring distinction. Nimekuleta hapa ili ukaweza kuleta tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nalia, ninauliza Mungu, watu wako watakuja kwa nyumba ya Mungu aje na waenda wakiwa bado ni wagonjwa? They come sick, they go home sick. They come wakiwa na mizigo madani ya roho sho. Nikamuliza Bwana, tuliodogeka ili ulete tofauti, na ili, praise the name of the Lord, ili watu wakija katika nyumba yako wakaweze kupokea neema ya kufanya wafanye tofauti. And I am telling you, I thank God. Maana hata kama tuko pale, na nimesema hatuko wengi sana, we are almost like you. Kama tumewapita ni kidogo sana, lakini ninajua kuna kitu kikubwa Bwana amefanya. Kuna tofauti imeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie mwenzako na umwambie, you are God's business. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kama kuna kulala Mungu anararanga na anaamuka kama yeye hulala, na akiamuka
kama kuna mtu anafikirianga ni wewe. Bwana Yesu atukuzwe, maana watu wengi tunakosa kufanya tofauti kwa sababu tuliamini kile tuliambiwa na watu, tuliamini kile tuliambiwa na wenye tulishiriki na wao, tuliamini kile walisema kwa jamii yenu. But the Lord says in the book of Genesis chapter 2 verse 26 ni 2 ama ni 1 126, sitaki ufungue andika, man, that is not my message today. Biblia inasema let us create, wacha tuumbe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuumbe nani? Anayefanya nini? Anayefanana na sisi, ako na umbo kama letu, ili kile kinahitajika kufanyika hapa duniani huyu mwanadamu akaweze kukifanya. I want to tell you this, you are God's business. Na ni vizuri ujielewe haraka sana, maana I have been preaching at our church that God is a God of seasons, and it is a, he's a God of seasons and time. Mungu ni Mungu wa machira na nyakati, na hivyo ndivyo neno la Bwana linasema katika Ecclesiastes 3. Inasema kulikuwa na wakati wa kuumba, kulikuwa na wakati wa kuzaliwa, kulikuwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa ninauliza, do people love God know that even if we shall live here, hatutaishi milele? Na kwa hivyo unafaa kuelewa majira yako, nyakati yako, ili ufanyike kile Bwana anataka ufanyike. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ninajua tuko na kanisa katika nyakati za mwisho ambalo halitaki kusuburiwa sana, ambalo linataka tu unisamehe tu nitahubiri hivyo hivyo, maana hata kama ni kwetu ningehubiri. Bwana Yesu asifiwe. It was a battle to come here, but I said I must come. Bwana Yesu asifiwe. It was a battle. My daughter aliniuliza, mami ni ugothi kuhujia. Nikamwambia hata kwenu kanisani simutaniita nihubiri. Ninaenda kwa Pastor Steve na nitahubiri. Na kwa hivyo ni unifuate, maana naweza kosa kukaa sana hapa. But I want to tell you this. You need to know the time and the season that you are in here. Ili maana watu wengine wanaangalianga totiyorete kanida. Wa mama hata sio wengi, wa baba hata sio wengi, vichana hata sio wengi. But can I tell you something? God has not called multitude. He has called you. He has brought you here. Na hata kama hakuna mtu mwingine ambaye Yesu angekufia, Pastor Steve Mungu angekukufia. Yesu angekufa tu kwa sababu yako. Na kwa hivyo tuelewe majira na nyakati, ili tuweze kusimama kwa nafasi zetu, and that we may become deliverers ambao Mungu ametuita tuwe. Maana nimesema ili kanisa halikuja hapa ili muongezewe kwa hesabu ya makanisa. Nilikuja hapa maana kuna specific thing and a specific mandate. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninajua itafanyika katika jina na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. I want to speak about remaining in the house of God, in the house of blood. Nataka kunena kuhusu kukaa ama kutulia ama kutuel katika nyumba ya mkate. Nilipokuwa ninatafuta ili kiuliza Bwana ninataka kusema kwa nataka ninene nini, akaniambia kwamba kile kinafanya watu wengi wasifanyike, it is because they don't remain in the house of bread. Bwana Yesu asifiwe. They don't do what? Where? If they don't remain, where do they go? Because they are called in a specific area, in a specific church, in a specific grace, that they may fulfill
a special mandate, and therefore there is a remaining and there is a dwelling. Pastor Steve Reo sita waka, ninajua najua unanijua nikiwaka. Lakini niliona hata tukiwakia watoto wetu, they don't become. Because they don't know, yakoba they carry greater destinies, but destiny can be aborted, destiny can be killed, destiny can be delayed, destiny can be limited. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi katika kitabu cha Ruth. Na uambie mwenzako ni wa deliverer. Na ninatamani mtu alinyamazagi wapendwa. Kwa hivyo nikikwambia useme you are deliverer, niambie tu. Ambia mwenzako tu ili tupelekane pamoja. Nimesema ya kwamba I may not. Naweza kosa kuongea kwa nguvu sana. But I want to speak something. Yenye nikitoka hapa, ninajua utakuwa tayari umeamua ni nini unataka na maisha yako, na nini na nini unataka na destiny yako. In the book of Ruth, in the book of Ruth, sijui kama huku kuna mtu anaweza nisomea, na unisomea na Biblia ya Kiswahili ili nikaweze kuperekana pamoja na wewe. Kama hakuna mtu wa kusoma, nitasoma. Nasema hivi, remember the theme of the sermon is remaining in the house of bread. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anatuambia tutulie katika nyumba ya mikate? Maana our church, the generation yetu, kama kuna watu wako na historia ya kuhamahama, ya kutafuta tafuta, ya kujaribu jaribu, pastor, ni sisi. We have broken, tumebreak the record. We have broken the record. Ya kumba huyu mtu hata kama hajafanyika, washasikia na ameenda, na mimi haja nituma. Usimupiga nikitoka hapa. But nilijaribu kutafuta ujumbe mzuri wenu. Bwana akaniambia enda uambie wanangu, maana ninawapenda, and they are my business, watulie katika nyumba ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Watulie wapi? Katika nyumba ya mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata ndugu yangu, utanisomea Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. From verse 1. From verse 1. Haya, nitasoma. Basi huyo Naomi alikuwa na nduguye, na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elmeleki. Unasoma chapter 1? Are you reading chapter 1? Bwana Yesu asifiwe. Are you reading chapter 1? Sorry. Yeah, chapter 1. Aha. Wakati wa amuzi ikawa ndio, yes, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Verse 2 inasema, na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na jina la wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrati, wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika inchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja wao aliitwa Ofra, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili,
na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mmewe pia. Ndipo Naomi akaondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka inchi ya Moabu, maana huko katika inchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Amen. Kisha akawabusu. Basi akaondoka pale alipokuwepo na wakwezi wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka inchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakwezi wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamae. Bwana na watendee mema ninyi katika inchi mlio kama ninyi mlivyonitendea mema. Hao wakasafiri, hao waliofariki na mimi pia. And then verse 8-9, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha akawabusu na wakapaza sauti zao wakalia. 10, 11, 12 and 13 madisi hapo. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Alafu verse 12, naye Naomi akasema, enyi wanangu mrejee, kwani kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Na hata kama nikiwazaa. 12 inasema, enyi wanangu mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mgenisubiri hata watakapokuwa watu wazima? Fikisha hapo my brother, wa hiyo ni historia unafaa kwenda kuisoma. Nimesema ya kwamba my theme is remain in the house of blood. Hii ni jamii ilikuwa na destiny kubwa sana. It was a family that was ordained to have a great destiny. But now katika Bethlehem Juda kumepatikana na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumepatikana na njaa. Na huyu Elimeleki, nafikiria haikuwa mara ya kwanza, maana katika Israeli ukisoma from Genesis kuna mahali kwingi sana walikuwa wanapitia njaa na Bwana anawatembelea. But this Elimelek, sema Elimeleki. Bwana Yesu asifiwe. Sema Elimeleki. Hakaona kama hii njaa hawezi kuachia ishe, na akachukua mke wake, akachukua vijana wake, na wakaenda katika nchi ya Moabi, ambayo ni chiro mchungaji ilikuwa ni maadui wa Mungu. A man who had a destiny for his family. Mtu ambaye, ukisikia mtu ambaye hapa ananakiliwa, inamaanisha ni mtu ambaye alikuwa amejulikana of a high profile. Praise the name of the Lord. Lakini wakati cha, sema wakati cha, ilipokucha, na ninaamini si mara ya kwanza, ni watu ambao walikuwa wamemuona Mungu akiwapigania na hapo Bereni. Lakini Elimelek akaamua kuondoka Bethlehem Juda, ambayo ni nyumba ya mikate. Wapendwa, ninachua katika nyakati tunaishi, kuko na njaa ya kila aina. But remember this, you are a man who have a great destiny.
Kumbuka uko na ahadi ya Mungu. Kumbuka kuna Mungu amekuwa akikubeba hata wakati uko chini, hata wakati unasikia ni kama utaremewa. Kumbuka there is a God who had been carrying you through. Praise the name of the Lord. Huyu mwanaume akabeba, akabeba Meroni na ndugu yake na mama yake Naomi, na wakavuka mipaka. Mwambie mwenzako, tikaka gukira mihaka ya thu we. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa Moabi, it is a nation yenye imekuwa ikifarakana na Mungu, imetachwa kama maadui wa Mungu, na huyu mtu hana ufunuo ya kwamba Moabi, Israeli hawafai kuigiana vyovyote. Na kwa hivyo, let me tell you, there is something that I ninasikia Bwana akisema ya kwamba kile even imetuletea the stagnation in our lives, it is because we keep on jumping to the boundaries of the enemy. Bwana amekuambia pitia hii. Bwana amekuambia itakubariki. Bwana amekuambia fumiria. Bwana amekuambia niko karibu kucha, na unasikia kwamba ile njaa imekusukuma mpaka umeingia katika mipaka ya maadui. Mimi I'm not expecting amen. Maana hata za zingine siipendagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uliya mwenzako gira gaki kithini wame ya kayadu. Unayadeaga nini katika mipaka ya adui? Na unajua ni maadui. Elimereki mudo, mutu wabaya alikuwa na akiritimamu. Mutu wabaya alikuwa amebarikiwa. Mutu wabaya alikuwa na vijana na mama wakavuka katika mipaka ya adui. The Bible says, ya kwamba wakati Pastor Steve walipofuka huko, wale yule mume wake Naomi akafa. Maana kuna mipaka. Na mothre, if you are the one who have carried a destiny, you have to be very careful. Kama wewe ndio umebeba the destiny of your family, of your father's house, ni vizuri kwenda kumuuliza Bwana, unataka nifanye nini? Unataka nipitie wapi? Unataka unataka niingilie wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakubwa wamemalizwa hivi, because despite they had a destiny, hawakujijua, hawakujielewa, walitembea kihorera horera, walifanya mambo yote yenye hawakuwa kufanya, waliigiana na watu wote wenye hukufaa kuigiana nao, nayo destiny yako ikafika mahali Bwana akasema, hata kama huyu nilikuwa nimeona anaweza kuwa a deliverer of the family. Ndiyo maana tunakufa mapema pasta. Maana badala ya upeleke jamii yote kwa shimo, afadhali uondoke. Ndiyo Bwana ajitafutie mtu mwenye atabeba hiyo jamii na ipeleke kwa hatima yao. Netunanyitana. Mwana ni rosho. Netunanyitana. Sasa unapata mtu ako na destiny kubwa, na hata inaonekana ni kubwa, lakini ile michezo tuko nayo, njaa za kila aina, njaa za kazi, njaa za marafiki, njaa za pesa, njaa za kila aina, inakufanya useme I don't need this destiny, and even my children, a generation will not need this destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiria Elimeleki alifanya generation ya ina gani iuriwe? I want to say this as I continue, ya kwamba
mnachiagalianga kwa hii church, mnajiona mkiwa wachache. Wacha nikuambie, huyu mtumishi wa Bwana amebeba generations and generations. Why am I saying that? And that is why I'm very careful. Even as I walk with God, because I know, Pastor, I carry the testimony of these people. And this is a generation. Ebu panga Pastor Steve, umpangie mke wake, umpangie watoto wake, umpangie nyinyi wana wa kiroho nyuma yake, na nyinyi pia mpangiwe watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Wewe unafikiria, if we become careless, tutakuwa tumemaliza generation ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kile kinatufanyanga tuwe very careless, it is because unajionanga na mtoto wako tatu, unajionanga na watoto wako wawili, unajionanga na mtoto wako mmoja. Mimi nimebeba generation ya my daughters na my son, praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nimebeba a generation of the church. Huyo mama ambaye ukaa chini hapo kwa church, nimembeba na mume wake, nimembeba na watoto wake, nimembeba na watoto wa watoto wake. Therefore, if I lose the way, these whole people, they will lose the way. Na kufugua macho, na mtu akisinzia mimi utakuja hapa unishikie microphone. Bwana Yesu asifiwe. Totigero gatoso keto shuge. Pasani akora gwe Debora. Lazima tusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwambie you carry a great generation behind you. Bwana Yesu asifiwe. Mami, do you see now what you carry? Do you see what you carry? Do you see what you carry? If you dare a little, Mungu alinifundisha hii. Nikamwambia Bwana nisaidie. There are families today. Wakati mmoja aliaga, ile jamii yote iliagamia. Maana yeye ndiye alikuwa amebeba wote. Unatembea katika manyumba na ya Wakikuyu wetu ndio nyingi sana. Unatembea katika manyumba unakuta ni makaburi tupu, Pastor. Kwa sababu gani? The deliverer. Hallelujah. The man who carried the destiny of those people. Hakujijua. Hakujielewa. Na kwa hivyo wakati, shetani aliona hajielewi, akamuonga, akamuondoa, kukava na mwabuli uko wani. Umeraruka raruka. Mana, you are covering to your family. You are cover, mami. You are cover to that family. Ndio maana unasikia kwa watu kisema, mama, mtumishi yake kuwa mshushi no adira. Because you are cover. But we have become, ndio maana hatujajua, tunahamahama kama elimereki. Kuingia kwa kambi za maadui. Kijana akafa, Pastor. Vijana wakafa. Baba yake akafa. Mama akabaki amesimama. Na yeye Naomi, maana hakujielewa hata yeye. Maana I believe women we have power. Unaweza niambia tu hame ni kuambia diradhie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza niambia tu hame ni kuambia ni eti raigua todie kuhureda todie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wetu, maana hatuombi, hauwezi sema musiende. Leto diede kaye, twende. Unaenda unapatana na mapepo, inagonga watoto wako, wanakunywa mpagi, wanakunywa pombe, wanakunywa vitu zote, unabaki ukiwa umesimama. Because the gift of prayer, my brother, iliondoka katika nyumba ya Bwana. Iliondoka. Asking God, uroiga atia more than. Mungu, uroiga atia, what are you saying? Unasema nini kuhusu my destiny?
Unasema nini kuhusu the destiny of my children? Unasema nini kuhusu the destiny of our historical home? Mahali tutakaa, geographical home. Mahali tutakaa, wapendwa. Maana na, can I tell you something? The book of Ruth, haikuwa ya Ruth, ilikuwa ya Naomi. The tiare ya Ruth, tiare ya Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Dakini maana haujierebi. Vitabu zako zinabadilishwa juu hivi. Zinabadilishwa juu hivi. Unaambiwa kwamba because you did not know who you are, you cannot be mentioned, and even if you are mentioned, you will be mentioned in reproach. Sema nimekata. Katika jina la Yesu. Gani ya mtu mwingine katika kitabu ya Genesis? Ambaye anaitwa Hagar. Hagar, na katika nchi yetu, she was almost, katika nchi yetu tuko na wengi sana, she was almost pastor to lose her destiny. Why our brothers are so many? It is because Hagar, hata katika mateso hakuondoka, hata katika dhiki hakuondoka, hata katika kuteswa. Na wakati alipoondoka akakutwa na malaika, akakutwa na malaika akiwa na mimba ya mwana ambaye anaitwa Ishmael. Akaulizwa wadhi yako, katibuuliza mwenzako nikukuudhiaga. Bwana Yesu asifiwe. Akakutwa na malaika hapo, akamwambia Ruti, maana hatima yako iko pale. Hata kama unateseka, your destiny iko pale. Kile kinatumaliza tukiteseka kidogo ni dadi. Hata kanisani, mimi na mama hawezi niongelesha hivyo, kwani kanisa ni moja. Let me tell you, Mungu haja kuitia manabii wawili, amekuitia nabii mmoja. God has not called you for two prophets. Amekuitia one prophet. Na ndio maana watu wanazunguka. Wanazunguka sana. Wanazunguka. Ukamwigwe deliverance. Ukamwigwe furu. Ukamwigwe dodate diya makanisa mara mego ko. Ukamwigwe ko. Ukamwigwe ko dia. Na guode. Hakuna mahali anakaanga. Maana wakati unapoondoka katika mahali pako pa kutimiziwa hatima, gayedage gukora kundu kungi. Mungu hawezi kukukuta mahali pengine. Mungu hangejishusha kwenda kuangalia Elimeleki na mke wake na watoto wake katika Moabi. Hangeenda. Aliwaambia, hicho mumechagua, nimekubaliana na nyinyi. Maana ule ulinzi nilikuwa nawapatia, nilikuwa nawapatia maana mlikuwa kwa nyumba ya mikate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The time you come out of your place of destiny, mwavuli unaondole yangwa. Mateni naanza kukufuata. Maadui wanaongezeka. Yeah, kwa sababu gani? Even them wanachua mwanadamu kuna mahali pake pa kutulia ili ulinzi wa Mungu upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ulinzi wa Mungu ufanya nini? Habia mwenzako badala ya mchuda kulikuwa na njaa, lakini hawakuwa amekufa. Nego kaa wanga kuga. Mwere Bethlehem Juda kwa lina. Nekuwa nangaragu. Lakini hawakuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hifadhi yao ilikuwa katika mikono ya Bwana. Praise the name of the Lord. Haikuwa katika mikono yao. Haikuwa katika mikono ya jamii yao. Haikuwa katika mikono ya kazi yao. Ilikuwa katika mikono ya Bwana. Na ndio sababu walipoondoka ile ulinzi
ukaondoka. Maadui wakajua sasa tunaweza waua. Nikwambie kitu mpendwa, people know you. Even in your family's Pastor Steve, they know you. Na wanachua ukiondoka mahali, wanaelewa ukiondoka fide wanaweza kukushika. Unajua ni kwa nini hujashikwa? Unajua ni kwa nini watu wenu wanakufanga kila mwaka na wewe hujakufa? Unajua ni kwa nini kwa anti yako kuna mambo yanafanyikanga na wewe haikufanyiki? It is because you are in a covering. The moment you come out of the covering, you are finished, you are forgotten, you will never be remembered. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mwambie mwenzako tika kudhie mwapi. Unajua mimi nashangaa na kizazi chetu. Bereni hatukuwa tunaenda maruga pasta. Hatukuwa tunaenda maruga. Mimi nilijua mama ameokoka kwa sababu ya kuitwa maruga ya kwao. Na anawaambia niene dao no kilioneje so siedi. Sasa sisi ndio ubeba shiodo. Sasa sisi ndio ubeba shiodo. Na kwenye unaenda niko yako alisema watoto wa Nyambura wakifika huku, Bwana Yesu asifiwe, kutoka leo na kuendelea hawatafaulu tena. Hata wenye walikuwa kazi wanaanza kuvutwa. Ni kwa sababu gani? The discerning spirit ya kuelewa mahali unafaa kwenda na mahali ufai kwenda iliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mhubiri wa hai. I am not that. Because I want you to be that what God wanted you to be. Wengine watu tumelipa gharama kubwa sana. Wacha nikuambie, ukitua na hii microphone, wengine wetu magharama zenye tumelipa bila kuelewa ya kwamba kuna mahali pako, ya kwamba kuna neno lako, na ya kwamba kuna mkate wako. Sasa tunakulaga kila mkate. Sema njaa. Mwana Yesu asifiwe. Era mwadhani jehereria ngaragu mwadhani. Watu wengine hata wanakutaga because they don't believe in the men and the prophets of God. Unakuta munareta watu kwa nyumba. Pastor ndogide power. Powerful mono. Na mhujia ndoi. Mhujia agoka ehidete utuko. Na kuja usiku. Na kwa sababu anajua yeye ni mwizi, anaacha ameharibu kila kitu. Maana anajua unaweza geuka. Mwambie mwenzako, ni katika tu Bethlehem Juda, hauwezi nyaganywa mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Elimelek na vijana wake wakafa. Na Naomi hata ilipo kosa. Hebu nikuulize hivi. How do you feel? Watu wenye walifikiria ni kukufa wanakufa. Ukikuta Mungu aliwakumbuka. Waigua gate. Todo wewe akiulira nenga na gure. Wakati Mungu anakumbuka hao watu, unasikia gaje? Naomi akiwa Moab akiomboleza, akiwa hana jina, maana sasa si mke na si mama. Can I tell you something? Wacha kupeana jina lako na taito yako kwa maadui. Don't. This woman had a great destiny, but now she doesn't have a name. Hata wanamtafutia. What mean? Na alikuwa na kuchua. Ule ni kama u. Ule ni wageshi. Kwa sababu gani? Kilikuwa kinapiga muhuri wewe ni wageshi. Kiliondolewa. Na hata yeye akakana. Akasema musiniite Naomi. Maana hilo jina
nilisimamia generation yenye nimehaibisha, generation yenye nimefanya ikufe, generation yenye haitawahi simama hata siku moja. Why are you calling me down na Naomi? Simuniita mara. Maana hata mimi sikujielewa. Hata mimi nilishindwa. Hata mimi nilichangia wakaangamia. But I thank God. Wakati walipoenda Moabi, this girl ambaye anaitwa Ruth akawa na macho inaona. Wapendwa, tukiwa katika nyumba ya Bwana lazima tuwe na macho ya kuona. Tika kudoroguo era mwenzako no ginyoge na maitho monaga. Tika kuikara goko ege tumumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wameolewa wakiwa wabidi pasta. Na Ofra akasema hata matena ya huyu siwezani nayo. Matena mataabu ya Naomi. Mimi wacha nikae kwetu Moabi. Na akamwaga. Lakini Ruth akajua hivi. Huyu mtu huyu ako na destiny kubwa sana. Nani yetile kodo godhie. Ona anuma. Ona katia. Hata akinitukana nitamfuata. Sana sisi tunaambia kwa kitu kadogo. Unakuta mtu amesema ona tigadhie. Ona fellowship tigadhie. Hata hiyo sijui nini sitaenda. Naomi aliuliza Ruth hivi. Alimuliza hivi. Wewe angekuwa wewe na mtu mwega ali. Kama uko na kichwa. No kuwe hiyo. Na goshi alele mwana. Na Ruth ya kuoe. Fikiria. Alikumwambia fanya nini? Na hiyo ilikuwa reality. Pastor ilikuwa reality. Maana kabisa Naomi hageza. Lakini Ruth alienda beyond reality. Go beyond reality. Kenya hakuna kazi. But maana ni mimi ni mwana wa Mungu. I have faith in God. Yangu iko. Maana nilizaliwa huku. Na huku ndio kwetu. Na watoto wangu wamezaliwa huku. Na kwa hivyo kazi iko. Go beyond reality. Na Yesu asifiwe. Hata ninasikia ninajenga nyumba. Ninasikia nitajenga nyumba. Watu wanasema wewe. Kwani hauonagi ni nani wanajenga? Unawaambia it is not about your realities. It is about God in me. Who gave me life? Who gave me salvation? He is able to do it for me. Rezo asifiwe. Acha kuimba nyimbo za backsliding. Hotile vera. Kwena vera. Bwana Yesu asifiwe. Biashara haiko. Yangu bado inanawiri. Mama. Yangu bado inanawiri. Hey, Ruthu akasema mimi sitaki realities zako Naomi. Maana hizi realities Naomi ndizo zilikufanya upufuke mipaka uende kwa maadui zako ukaulishe mume wako na hata mke wa watoto wako. Mimi Naomi wacha nikuambie, you are very rude but I can see what is in you. Bwana Yesu asifiwe. Even if you are discouraged, stand there because there is something great. Yenye it is cooking somewhere. Sule nilipaka uende kwa maadui zako. You are discouraged. Stand there. Because there is something great. Yenye it is cooking somewhere. Sule nilipaka uende kwa maadui zako. Kama you are discouraged. Stand there. Because there is something great. Yenye it is cooking somewhere. Sule nilipaka uende kwa maadui zako. Kama you are discouraged. Stand there. Because there is something great. Yenye it is cooking somewhere. Sule nilipaka uende kwa maadui zako. Kama you are discouraged. Stand there. Because there is something great. Yenye it is cooking somewhere.
beyond reality. Go beyond reality. Wakikwambia wewe hutaweza, wambie hiyo ni yenu. Hiyo ni na ukweli. Kila mnaniambia mami, inaonekana hivyo, lakini hiyo ni yenu. Mimi nina Mungu, haleluya, nina Mungu ambaye ananisaidia kuwa mimi ili niingie katika pahali pangu pa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninajenga kanisa pale kwetu Kisedian, mahali tumejenga wanapajua, na ni mahali palikuwa desolate sana, desolate. Mimi nimezungukwa, nyinyi mumebarikiwa, hii ni mawe, kuko na mashamba hapa, na mnunue hii shamba, muacha kusungukwa na mahidi. Mahidi ni shamba. Mchege shule hapo, na mchege mambo makubwa hapo, maana Mungu anawaletea watu. Mungu ni nyinyi anagojea. Ninyweka yetraida pastor. Hey, ni nyinyi Mungu anagojea. Muko beyond the reality. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Makanitha matikura hano akwerire. With the covering. Yani. Shaitani dalenda juge. Na no guga, uga no guga. Nikiwa na covering ya nani? Ya aposto kemeni. Naniwe atisita inuka. Naniwe atisita panuka. Naniwe atisita. Hey, wacha ni kuwapie. Mimi ninafika katika mahali pa upeo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbuya na sita zimwa. Sita zimwa na realities. Nimewapia muniwe radhi. Nilikuja huku kwenu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Uganie diradhi muo. Sema mimi sipimwi. Na reality. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ya makanisa watu kuendaga saa 4:30. Wacha ni kuwapie. Hii mutakuwa mnaigia saa 2. Maana hamupimwi. Hamu utapimwa. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie reality ni kusema huu mji umelaliwa. Lakini sisi hatutalaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Reality ni kusema hata matio ikagothie kanitha tene. Ndio ithue. Maguta maria twende wamo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Receive the spirit of Ruth. The spirit of believing God. The spirit of going beyond the reality. The spirit. Unajua, I came to realize there are so many voices. So many. And these are zilinenea Elimeleki, my dear. These are voices ndio zilimunenea. Zikamwambia Elimeleki kwenda ngaragura. Elimeleki kuna nini? Kuna cha toroka. Wakiwa na kampago kazuri, wakijua ya kwamba the moment utatoka hivi Elimeleki hautarudi. Maana tulitaka kuua bibi yako na hatukumulia huku. Tulitaka kuua watoto wako, hatukumulia huku. Lakini the moment utatoka kwa hiyo kampaka Elimeleki, ile mipango yote tumekuwa tukipanga itatimia. Maana usifikirie ati shetani hata saa hii umekaa hapa, ati amekaa hapo akikuangalia na smile, anauliza unaweza toka aje. Wewe hujawaiona mtu ambaye ametoka katika nyumba ya Bwana ukimwangalia unashindwa kaiwe agothirwe niki. Nani ashawaiona hiyo? Mtu ambaye mlikuwa naye kanisani akaamua tu kutoka kwa sababu ya ujeuri na akatoka. Unakutana naye na alikuwa na kiatu kama ya ndugu yangu. Unakutana naye na slippers. Unashindwa fita nikie kile. Ni kwa sababu hauwezi toka katika nyumba ya mikate na ukabaki vile tena. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi toka. Kuna neema, kuna kibali, kuna uhuru, my God. Kuna urembo uko katika nyumba ya mikate. Na ano kiambukira. Hakuna mahali pengine. Ah, kwani haujaona watu wenye wanasema ati wanaenda kwa Illuminati. Wengine hata huwezi taka kukutana na wao. Maana hata wamedugadugwa, wameharibiwa mili, wameharibiwa sura. Sema nyumba ya mikate. Sema nyumba ya mkate. Sitaondoka. Na sitahamahama. Sitaingia kwa mipaka. Sitaingia kwa mipaka ya maadui zangu wenye wamekuwa kinitamani. Bila nafikiria ati wewe ni mtu bure sana. Kuna watu wanaulizaga toge mbona roaga athia. Unaitwa aje mama? Jasmine. Kuna watu wanazamaga, oh mtumia gehera kwa gai. Huyo mama akiondoka kwa Mungu. Aondoke tu, afanye tu kitu. Aondoke. Ipo gari ya mtu kama Samson, my dear. Samson chiko hata na prophetic destiny. Anaambiwa hata akiwa kwa tubu asipewe pombe. Na anaambiwa hata mama yake asifanye vitu kwa nyingi. Na ninaamini na kuna watoto. Ninaamini hata Manoa aliposikia hivyo pastor. Maana ni wamama na wazee wako hapa. Ninaamini hata Manoa aliposikia hivyo alisema nitakuhe hofu. Provided we mbolito kumo mode ninakupatia hofu ili tule kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimtu kinachichukua hivi. Kinaenda hata kupapaswa. Unatalimukaje Gaza kwa maadui zako? Gaza, na ni wale uliitwa kupigana na wao. Halafu unachukua tu miguu unaenda. Kwani walifanyika marafiki? Kwani walifanyika marafiki? Unaenda. Unapapaswa miguu. Unapapaswa mikono, baadaye wanakung'oa macho. Unaanza kuiba wibo wao. Unaanza kuiba ngaiji kuiratha wa madhena. Deni ikajia kutengedia, ukajia kutahuo. Miedia tumia makajia kutaha. Mafegi makajia kutengedia. Bwana Yesu asifiwe. Mwadhani ya rogosho. Sema nitakaa katika nyumba ya mkate. Nataka kumaliza na hii scripture yenye iko Psalms 91. He who dwells in the secret of the Most High. He who dwells. Nisomee kama umefika hapo. Maana nataka kumaliza. He who dwells. Some English. Ah, some are translated. Okay. Unasema aketia mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa mwenye enzi. Atasema nini? Inasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa mgeni. Neno la Bwana linasema aje? He who dwells. Mwenye atakaye kaa. Atakaye keti. Katika nini my brother? What to put it the way it is? Mahali pa siri pake. Mahali pa siri pake. Mahali. Kwa hivyo wewe unafikirianga that you are in an open place. Wakati ulipokuja katika nyumba hii na ukampatia Bwana maisha yako, alikuweka katika mahali pa siri pake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Read it again. Inasema aketia mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wa mwenye enzi. Aketie katika uvuli wake aliye juu. Ataketi wapi? Katika uvuli wa mwenye enzi. Katika uvuli wa mwenye heri.
wa mwenye enzi. Wa mwenye heri ama wa mwenye enzi? Wake mwenye enzi. Wake mwenye enzi. Na atasema nini? Itasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Bwana ndiye kimbilio langu. Na ngome yangu. Na ngome yangu. Mungu wangu. Mungu wangu. Nitamtumainia. Nitamtumainia. Yule aketie chini. Tells katika siri za Bwana. Atakaa katika uvuli wa mwenye enzi. Na atasema Bwana, wewe ndiye kibilio langu. Wewe ndiye tumaini langu. Wewe ndiye furaha yangu. Wewe ndiye unayenipigania vita. Mimi acha nikuulize mpendo. Najua kuna maombi huwa tunaomba tukiwa nje ya siri za Bwana. Na siri si na nje ya uvuli wa Bwana. Maana sasa hautulii. Wadi wakona wakonyo na kitaba ya kieru agwera lika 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 ni hoi umeka ha? Unakuta mwingine mwenye anapeana maji anakupatia maji unaishi nayo kwa chupa ha? Unaishi nayo kwa bag. Unakuta mwingine nijiona wengine wanapewa kwa kitaba siji kama ni ya kuongezea akili kanawekagwa hapa anatebea nako. Sasa wewe utalitwa na nani? Ha? Kibirio lako ni nani? Tegemeo lako ni nani? Maana already you are disqualified. Because the Bible says, haijasema wageni katika presence ya Bwana. Haijasema wageni katika siri za Bwana. Imesema wale wanaofanya nini? Wanaokaa. Wanaokaa. Ninapomalizia nataka kusema hivi. Kama kuna maombi niko nayo katika kanisa la Kristo ni kwamba watu waweze ku remain in the house of bread. Ndio maana pastor, watu hawakomai hawakomai. Maana utafundishiwa wapi? Na wewe hata unajua utafundishiwa wapi? Utafundishiwa wapi? Utakanywa wapi? Utarekebishwa wapi? Wakati Ruth walienda na Naomi, na unasikia vile alikuwa Ruth, pastor, kile ambacho cha kwanza Ruth alichifuna ni kukaa na huyu mama. Alichua sababu nilijua huo vile huo naongea. Mimi Naomi sita kujibu hata siku moja. Wale anagia gatu wanaowalia, maana ninajua kile umebeba. Sasa shida yetu. Na nasema hii shida maana iko katika kanisa la Kristo. We don't remain in the house of God. We don't. Mabia mimi hata hakuniambia nakuja kuhubiri nini. Na hata kama ageniambia singehubiri hiyo. Maana ni vizuri kusikiliza kile Bwana anasema. Oh yes. You are God's business. Wewe ni biashara ya Mungu. Kama atakubariki, atakubariki kwa sababu wewe ni biashara yake. Kama atakutetea, hata kutetea. Maana umetua kulimei. Hata asi, pastor, kuna mwingine anasemanga, provide nini dake kora. Na niye pastor nenga yukanda hidi ya jekiruwa koreo. Mungu anisaidi. Because it is not by what you know, it is by dwelling. It is not by so many things, it is by dwelling. In the house of bread. Bwana Yesu asifiwe. Haga ninapomaliza, na hakuwa katika mpango wa Abrahamu. Ni mke wa Sara, ni mke wa Abrahamu alimuingiza katika ile inaitwa brada. Eta wate. Kimufago ine kiu. Wakati alienda akarekebishwa. Malaika alipomwambia alirudi akati. Ni nani wamebarikiwa kama hao watu? Ni nani wamepanuka kama hao watu? Bwana Yesu asifiwe. She was almost through it. Nuo mkono useme, God, I will not lose it. Sema, God, I am not losing it. God, I'm not losing it.
praise the name of the Lord. Naweza kusipokea kitu kizuri. Na ndani yako kuyangu kuna manjaa ninasikia. Lakini ninaamini Mungu wa mbingu mwenye kujua kuondoa njaa na anapata watu matumaini. Simama juu na miguu yako.